On se rend especially my players ni kwa na soma ka study this year when it happened ya my athletes na mental health. Na imekuwa crazy na mingi sema tu vitu mbili na imenisaidia sana this year na mental health. First ni kwa aware of what you're thinking and what you're feeling. Ukiwa aware about that, unaweza jua kama sema ukasirisha unamsho eh brother, umenikasirisha ama kama kuna msame ku wrong unasema hivyo. Kuweka vitu ndani ya kusaidia yangi ka player. So ningesema hivyo. Ya pili ningesema kwa na mse unaongelesha